bushing so ye ye ni Ebenezer. Mungu tangu enzi zangu hizo yeye ni Ebenezer. He's a living God, miraculous God. He's a living God, miraculous God. Toka sina hapi kanilisha meza moja na waku. Ndiyo mana namuogopa Mungu, namuogopa peke, namuogopa yeye, ni Alfa na Omega. Mwanadamu, na kusoma Biblia na kuambia mwanadamu, Monday to Sunday, Sunday to Monday, Monday to Sunday, Sunday to Monday. Hey baba, hey baba, hey baba, hey baba, hey baba, hey baba, waku. Sina hapi kanilisha meza moja na waku. Ndiyo mana namuogopa Mungu.